kwanza, msanii wa hapa nyumbani, kidosho mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni, munikaribishie Nairobi, Femi One anapoingia jukwani. Twende kazi, Femi One. Niombe selekta, Femi One anapokuja, Milka Otieno naye awe tayari. Kisha leo tuko na msanii ambaye sifa yake imeenea dunia nzima. Kwa dakika sita hivi atakuwa anaungana nasi hapa jukwani. Kwa sasa, Femi One, jukwaa ni yako. Karibu.